ilikuwa asubuhi huyu akakuja kwa kazi yangu nikamwambia unafanya kazi wapi? Makazi nalipia simu. Nikamwambia nimesikia kuna mali kuna mesti yangu ameniambia ati kuna watu wanaenda kupatana kwa hiyo tao na watapewa pesa twende. Tukaenda na yeye tukapatana kwa wale tukapanda gari zote wote tukashuka hadi tao Uhuru Park. Kufika Uhuru Park babu mwenyewe alikuja lakini aliingia kwa basi yenye si tukua. Aliingia kwa basi moja. Sawa akaongea akamwambia tukuje huku direct. Jusi tulikuwa tunaambia na wengine wenye mkubwa amesema. Akadai tukuje huku hivi tudai dau mbili na wheelbarrow. Alafu yeye atakuja baadaye ingesi kutokea vurugu yote nini. Akakuwa gava hakuna issue akahakikishia watu hakuna makara watakuja na bado aka promise wasi bado atawali. Atawalipa. Wakifuruga? Sasa sisi tulikuwa tunakimbilia hiyo pesa ya kulipwa lakini tukakuja. Hakuna pesa mnadai hapa. Hakuna sisi tulikuwa tumetumwa tu mlete vurugu. Tulikuwa jana in case. In fact jana mimi kwa kazi yangu jana hakuna mali nimeenda hata sijui kawa Raila alikuwa mali na Margaret Wanjiro. Ndao unaitwa nani? Inaitwa Simon Kamau. Simon Kamau.